sasa kumaliza saa hii. Nimaliza saa hii nini? Hapana. Nini? Nini nini? Acha tuongee. Acha tu. Hapana. Bata nani? Unacheza na nani? Unacheza na mimi? Unacheza na mimi? Wachana nami. Mlikuwa pamoja na yeye. Mlikuwa pamoja na yeye. Na oi. Uno. Kesa na nani hapa? Una kesa na nani? Toka kabisa. Yes, I trust you. Umepewa nini? Amekupea pesa? Amekupea pesa ufichirie kifo ya sister yetu Shuari? Mimi? Mimi nikaua sister yangu na namtafuta justice yake, alafu nimuue. Wacha na mimi wewe. Wacha ni deal na yeye. Acha na yeye. Wewe kabisa na yeye. Nilimalizana, umesikia? Sasa shida yenu mnakujanga. Wewe nimemalizana na wewe. Huyu ndiye nataka. Kama mnakujanga kupiga mimi. Nataka huyu. Director chukua simu yake. Iko wapi hiyo simu yake? Alikuwa ameiweka wapi? Hapana. Simu yake. Jaribu kumguza. Usijaribu. Iko wapi simu? Usijaribu. Utafanya nini? Usijaribu. Utafanya nini? Usijaribu kumguza. Nitawaguza nyinyi wawili. Usijaribu kumtandika. Nyinyi wawili. Wewe ni wetu kweli? Eh, mimi ni wewe. Ah, hapana, mimi hata siwezi kukaribia sasa. Wewe hata wewe ni msaliti. Wewe hapana. Una side na huyu kinyangalika mwenye aliua sister yetu. Kwani huku feel? Nilifeel. Wewe hapana sasa wewe siwezi. Siwezi sasa nikasikia mambo yako na nitapigia mamangu simu nimwambie hiyo maneno niambie. Hapana. Siwezi nikakusikiza. Huyu wewe hata ni kama wewe si wa kwetu wewe. So mbona unakuja kugeukia juu? Please, sorry. Mbona unadefend huyo msichana? Please. Huyu nisikize. Nini bana huyu? Kwani amepewa pesa na huyo msichana mpaka anaenda kupea mapolisi pesa huko? Pewe ameku Sorry. Sasa sorry ni ya nini? Hata Miriam akikuja hapa, atafanya kweli. Mimi siwezi nikaamini. Ta sister yangu alikufa na ni kuwawa aliwawa. Hiyo lazima justice yake ipatikane. Hiyo yenye unakuja kuniambia hapa sijui nini ujinga mnafanya na huko na huyo Miriam akikupea pesa. Si pia ume. Anakupea pesa na kublackmail na pesa ukanyagie kifo ya sister yako. Nikaa huko pia. Hapana, nilifeel. Na sister yangu anakaa kama mamangu. You know that. Ndiye ameniambia. Hiyo mambo yote umeokota wapi unakuja kuniambia hapa? I'm telling you the truth. Na mimi nimekuwa na wao. Wewe unaweza simama aje uamini hiyo ukweli unaambia watu hapa waamini ni ukweli? Pia mlavangu naweza mwambia ni ukweli. Wewe hapana, nitapigia. Wewe siwezi nikakuamini sasa hata naona wewe kaa si wetu. Njoo sasa wewe unaweza aje side na mtu mwenye ameua sister yetu? Si side na yeye. Ukuje hapa usaidi na mimi tutafuta justice ya sister yetu na kuja kuniambia mambo ya unjinga hapa sijui Miriam alifanya. Okay, Miriam ni nini hiyo siwezi nitampua muanji. Nini unaniambia sasa? Lakini Miriam is not the one. Niambia amekutumia fare kutoka kwenye ulikuwa umeenda. Si ulikuwa umerudi shule juzi campus. Nilirudi. Sasa amekutumia shule kutoa pesa kutoka huko ukuje uongee mambo ya uongo hapa. Naweza kupea simu yangu. Hata vyenye nilio. Wewe hapana. Hapana, lazima niambie wazazi huko nyumbani kazi yenye unafanyishwa huku. Kazi yako ni kupewa pesa uongee mambo ya uongo. Hapana, wewe siwezi nikakusikia. Wewe hata sasa nikaa uwe si wako. Hata nimeanza kukushuku wewe sasa. Usinishuku na ujaanza niwaambie story. Umepewa pesa na ama MCA ndiye amekupea pesa. Let me tell you. Hiyo hakuna mtu anaweza kuja nisikize ati sister yangu si kuwawa liwawa. Kulingana na hizo message, hata ndizo zinaniumanga sana. Najua sina kuuma, lakini nimekuambia saa hii hata ujui simu yako iko wapi. Ya nani? Yako. Hata watoto wako wanaweza fanya anything crazy with your sister. Nani hiyo mwenye anaweza taka? Wewe mimi ama unataka kusema ni mimi niliandika hizo message? Sisemi ni wewe. Eh. Lakini hata wewe kumbe. Wewe ndiye uliandika hizo message? No. Ni wewe uliandika. Mbona unakuja kusema ni za uongo? Wewe sisi kuna vyenye unaingia kwa hii story la as in you want something. Wewe utaki justice ya sister yetu ipatikane. Mimi nataka something gani? Mimi I want justice. Unajua venye sister yangu ananisumbua kwa ndoto wewe? Unajua venye ananisumbua? Lakini atakwambia ni Miriam anamua.
Misi, asemi ni Miriam, anasema justice yake itafutwe. Mbona basi useme ni Miriam? Message zilipatika. Si tulikuwa tumeturia. Miaka tatu tulikuwa tumeturia. Kama si messenger, tungejua. Sasa wewe unakuja kuniambia mambo zenye mumiongea na huko na Miriam anakupea pesa hapa unakuja kublackmailiwa. Sija blackmailiwa na Miriam. Wee, apana. Mimi hiyo mambo unaniambia siwezi nikakusikiza. Hakuna mtu mwenye anaweza kuja anisikize. Mimi apana. Mimi naotoka. Miriam, ati akuje. Tukae na nani? Siwezi kaa na huyo muuaji mimi. Utakaa na mimi siwezi. Unaniambia kama nani na wewe ni mdogo wangu. Unafaa unisikize. Unaniambia kama nani wewe? Unaniambia nini? Umepewa pesa ukatoka huko shule ukuje uongee hapa mambo ya uongo. Si mambo. Hata nilikuwa nashindwa ni sisangu mgani wananiita. Kia. Mama mwenye anajua kwenye huko saa hii? Anajua kwenye huko? Hakuna mwenye anajua. Na then, mbona una kutuambia unakuja? Mbona kutuambia? Juu umeambiwa ukuje useme mambo ya uongo. Mbona unasema mambo ya uongo? Wewe umeshikana na hiki ukinyangalika ama amekufunza ndi tabia za kurandaranda na wanaume huko? No. Hmm? Please. Yeye wewe hapana, siwezi nikakusikiza, siwezi nikakusikiza kabisa. Na kama hiyo ndio mambo ulikuwa umeniitia, mimi hapa siwezi nikakusikiza, siwezi, hapana, siwezi kusikiza. Madam, hebu kuja kidogo kwanza. Mimi hata huyu hata nashangaa hapa ati anakuja kuniambia mambo gani huyu? Hebu kaa hapo. Mimi kitu cha kwanza kimenishangaza. Ni kweli huyu ni sister yako kabisa? Sina hata mimi. Na ni nini wewe hata naweza kutandika hapo ukiongea uongo wewe? Sorry. Okay. But si uongo. Director si uongo. Acha nikuulize swali. Eh. Do you think she's crazy akikazirika sasa hivi akitaka kutoka juu yako? She's not. Yes. Right now, you're talking about someone who's dead, right? Yes. And there's nimemwambia hapa there's 97% ama ni 99% of evidence kwamba we have the suspect. Yes. And we have to defend her. Hapo hapa na mdefendi na njia gani huyo? Huyo msichana surisikia akisema hapo akana pesa mingi sana. Anatumi, uwe unatumiwa wewe. Situmui masomo pesa. Masomo umeenda kusomeshwa huko wa mtu wa kubebe ujinga. Si kunibeba ujinga. You know that. Kutoka utotoni nimesaliwa hapo. Nikaa hata nimesaliwa hapo. Nimekuwa na wao tangu utotoni. I know everything. Umekuwa na Miriam? Hapana, si Miriam. Sistangu na bwanake. So hii yote ikihappen, mimi nilikuwa hapo. You know that. Wewe? Miriam ni mtu. Yenye umeambiwa na Miriam nikaa amekudingiriria mashindano huku hakuna kitu unaelewa. Amekufeed na uongo ukuje hapa useme mambo. Hiyo sio justice. Wewe ufaiti sister yangu wewe. Au kuna justice unataka ya sister yangu? Na nilikuwa nampenda. Tunamuombea tu arrest in peace. Hawezi. Kama and wewe sasa umeingiriria kusema ni uongo. Hawezi. Mi hata hawezi nifuata. Hawezi. Watoto juu anajua I'm talking the truth. Hawezi. Mbona mimi ananifuata akisema anataka justice? So, tutafight justice lakini useme ni Miriam. Miriam she's not. Mbona una defend huyo Miriam hivyo wewe? Miriam. Mbona una defend hivyo? Huyu naona hata kama anatafutiangwa wanaume na huyo msichana. Huyu. No. Kama sasa, maybe hata akukunja leo. Maybe hata alikuja kitabu huyo ndiye amemweka huku. Nilikuwa nataka kukusaka. Mi hata sikuwa na expect huyu sister. Unaniambia niko na mgeni. Mgeni na tunajua kwa shule. Hizo mambo zote umefindiwa kuwa shule inaingia kweli kimasomo? Inaingia lakini hiyo ni uongo. Miriam she's good. Ni. Na mimi nitaishi. Mimi lazima mama, lazima wazazi wajue hii mambo venye wewe sasa umeanza kugeuka familia. Sijaigeuka. Hapana. Director, mimi sitakaa na yeye hapa tukiongea na yeye tena. Mimi hapana, tutaongelea hiyo maneno na wewe. Miriam, come up, tujue ni nani aliua sister hii. Tutakuwa pamoja si watatu. Lakini Miriam, she's not the one. Unamtarabisha? Mimi huwezi nitoa hapo. As long as message zilionyesha. Kama si aliandika ni atuonyeshe mwenye alitumia simu yake basi. Yes. Ni atuonyeshe mwenye alitumia simu yake. Pia wewe unajua. With that mtame. Nitakuwa na peace. Siwezi. Wow, how are you, mom? Unaona? Hawa watu wanajuana. Wanajuana hawa. Kujoka chini hapa. Mwacha gari pia hapa, mwacha gari. Kwendo kwa na mic. Najiridisha nini huyu? Ni nini mbaya?
Sorry. Huyu mtoto wetu kwani kwani ulirogwa ama ni nini baya? Sorry. Huyu anakaa kama ni mtu wa familia yetu kweli? Mshangaa. Eh? Wewe unalia nini? Hey! Kumbe watu wanakujanga wanageuka wenye walizaliwa na wao. Siwezi unaniamini, si ndio? Yes, I trust you. Umepewa nini? Amekupea pesa? Amekupea pesa ufichirie kifo ya sister yetu shwari? Hmm? Sorry. Sai leo amekuja akiwa mpole na crocodile tears. Anajifanya mzuri kwako. Hivi ndivyo, she's a pretender. Huyu ni pretender. She's not. Ungejua huyu ni muanji yake sister yangu wewe. Ungejua huyu ni muanji. Ungejua ni nani una deal na yeye. Ungejua ni nani una deal na yeye. I'm sorry. I know you are good. Hebu wazazi watafikiwa na hii mambo. Pretender. Mbona Rea amekuja akiwa amenyenyekea hivyo? Director ushaiona hivyo? Venye juzi alikuwa na kiburi huku akiruka karibu achape kila mtu huku. Leo unajifanya mzuri. We uliona hizo nini? Venye alikuwa na achapa watu huku. Hmm? Ujue ni kukasirika. Nani akasirika? Wewe. Hiyo mambo hiyo pesa yenye amekupea mrudishie. Mrudishie. Aje nipea anything. Ni amekutumia mpaka fea ukunje uongee uongo. Hapana. Sizuna nae mambo yote. Hmm. Ilikuwa ilikujania tutu. Tutu mwakea Mike tusikie. Leo ni mpole. Kata na shindwa. Ndio ilifanya hii mambo yote. Na naomba tu msamaha. Sisi penye nimekosea tu naomba msamaha. Msamaha. Na kama tu nimekosea tu mtu yote naomba tu msamaha. Hii mambo yote sijui historia ya kuuana sijui nini iishe. So wewe uliuana ama uguana? Sisi, hii mambo yote ilikuwa bla. Huyu alisema walimuua sistangu na sistangu. Siku anajua ni sistam gani. Kumbe ni huyu, mlimuua na yeye. Eh? Ndio maana unakuja kusema hapa si yeye. Unakumbuka akituambia hivyo? Ati walimuua na sistangu mwenye ni mwerefu. Guy, ni wewe. Uliua sistangu wewe. Eh? Mlishikania na yeye kuua. Mlishikania na yeye kuua sistangu. Na venye amekusomesha wewe. Mwenda. Uliniambia aje? Usijaribu kuua. Uliniambia. Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Ulishikania na sistangu kuua sistangu wewe. Mlishikania na hiki kijangalika kuua sistangu. Achana. Uliniambia aje? Uliniambia. Kumbe mama wazazi watafikiwa na hiyo mama. Kwa nini? Kumbe unakuja kujifanya hapa mzuri. Eh? Unakuja kujifanya hapa mzuri. Boko yako wewe. Kaa hapo. Eh? Nimekwambia kaa hapo. Uliniambia mlimuua na yeye. Sawa. Kaa hapo. Joe. Unaweza fanya hivyo? Unakaa hapa na yeye. Ni unakuja kumtetea. Usijaribu kumtetea. Unakuja kumtetea. Sisi tulia. Kaa hapo. Mnaenda jela na yeye. Hapana. Jela ni tamaa. Mtaozea na yeye. Hapana. Mtaozea na yeye jela. Finish this. Waje kujana na mimi. Alisema mliwaliana na mimi. Si umesema umekuja na mimi. Unaona anamchapa? Kumbe. Anamchapa nini? Eh? Crocodile tears anataka. Eh. Sorry. Hawa walishikania. Aliniambia aje? Waliua sistangu na sistake. Achana na yeye. Mwerefu. Deal with me. Joe, hii mambo inafikia wazazi. Hiyo pia wewe. Na nakubrakmera na kupea pesa ukuje hapo uongee uongo. Alikuuza, akasema mliua na yeye. Nani aliua mwingine? Hebu acha tu deal na yeye. Ulisema aje hapa? Nani? Mara ya mwisho kuniita hapa ile siku niita. Ulisema aje? Director, am I talking right? No, you're talking right. Usijaribu. Uliniambia nikiwa nimenyamaza pale, mlimuua na sistangu mwerefu. Huyu wewe nitakuua mbele ya huyu wewe. Unamuulia nini? Nitakuua mbele ya huyu kama unafanywa hivyo. Ulipewa pesa? Pesa gani? Uliambiwa utapewa nini ukiua sistako? Alikuwa amekupromise nini huyu? Hakuna, na huyo ni sistangu na amenilea. Si atuwezi muua. Tunamua juu ya nini? Ni sistangu mgani huyo mwenye alikuwa anasema mwerefu alimuua na yeye? Ni mgani? Nikaa unajua mambo juu umekuja kunipea. Niambie, ni sister mgani huyo? Mimi ndio hata
Mimi nikaua sister yangu na mtafuta justice yake alafu ni muue. Wacha na mimi wewe. Wacha ni deal na yeye. Acha na yeye. Wewe mimi Mimi unanionea. Junior. Wewe. Hebu kuja hapa. Hebu. Ka huko. Wacha ni deal na. Kambali na yeye. Wewe. Kambali na yeye. Usijaribu kumtatika huyu. Wewe kambali na yeye. Nilimalizana. Umesikia? Sasa shida yenu mnakuja. Wewe nimemalizana wewe. Huyu ndiye nataka. Kama mnakujanga kupiga mambo. Nataka huyu. Uyu, kuja ukae hapa. Unajua mimi ni mkubwa wako. Kuja ukae hapa. Mimi ni mkubwa wako. Kaa hapa. Niko na wewe, kuja ukae hapa. Kaa hapa. Nipe mambo vizuri. Story nipe. Shidenyu ni moja. Mnakuja huku kupiga makelele ama kupiga. Si makelele. Mimi kuna chenye nafuatilia. Ongea. Hii yote ilikuwa. Unajiridisha hapa. Unajiridisha nini? Ongea na sauti. Hii yote ilikuwa setup. Setup na nani? Nani ali setup? Sijui nani ana blackmail mwingine hapa. Ndio hata tunashangaa sisi. Ni nini shinda? Kama mtu alichukua simu yangu akatext. Mnadhani mkuu wawili hivyo mliungana mtaniweza? Sasa hii mtu alidoja. Alisema hapa mimi ndio nilimlipa 500. Ndio sema nini? Achana. Sasa hii sasa. Tunaniambia nini? Mbona mimi nataka kukuchapa? Sister yako mkubwa anataka kukuchapa. Huyu unaweza mtandika na yeye nifanyia kitu. Kukuchapa. Mbona unataka jeo akora? Huyu nitamtandika na yeye nifanyia kitu. Kuna kitu fiche hapo. Kuna kitu inafichwa hapa. Kati ya nani na nani? Wewe kuna kitu utaambia ukweli. Lakini atuambie ukweli. Mbona unasimamini kama amekuja na watu wapi? Sio niko nivaa. Ameanza kuleta ma witness. Ma witness. Kesho sijui nitaitiwa nani. Chanesh. Umewa blackmail wote mimi nionekane si. Msamaha haski. Unaomba. Nimejaribu kulia. Ujawahi niomba msamaha. Huyu anaikaa msamaha. Sikia si. Sasa huyu ajawahi niomba msamaha. Hata nashindwa mbona leo amekuja hapa amenyenyekea akijifanya mpole ati anaingia akilia. Si, mbona yeye anataka kukuchapa? Mbona? Huyu anaweza tandika na hakuna kitu anaweza nifanyia. Uone hivyo. Hii mambo. Sister ni wa kukaa chini na hii mambo lazima tuite wazazi wetu wasikie. She's a wasikie hiyo, wasikie hiyo hiyo mambo yako yenye unakuja na. Siwezi. As long as message zilitoa mpaka aseme nani aliandika hizo message. Get squeeze. Yes. Mbona wewe huku blackmailiwa kama blackmailiwa yeye? Mbona wewe huku blackmailiwa? Sorry. Alikulipa nini ndio nimekuuliza? Alikupea pesa ngapi? Mpaka anakutumia fare, anakutumia fare tukijua uko shule, kumbe ni wewe unakuja kupata. Amekuja aje? Anatumia fare ndivyo akuje. Aongee uongo. A testify. Aongee mambo za uongo. Venye umemfeed akuja aongee uongo. Sasa kama mimi surely nimemwomba msamaha, nimeomba MCA msamaha. Nikiwaambia si mimi niliandika hizo message. It was not me. I know it's not you. You know. Najua. Hizo utaenda kuongelea behind the bus. Mutafungwa na yeye, wewe. Unjui ile mteko unajiingisha. Unjui hata nashindwa kama huyu ni sister yangu. Kifo ya sister yako you cannot fight for your for her justice. Surely. Uwezi fightia justice ya kifo ya sister yako mkubwa. Nili overheard akiambia wakora ati anataka kuchukua mali yote ya MCA. Sikia sasa. Hebu niambie. Alafu nikaandika message. Please. Ebu imagine. Aturisikia nini? Unisikia nini? Acha nikuambie. Usiamini huyu. Huyu anataka kuchukua vitu zote za MC. Na yeye won't allow. Ananichukia na hiyo ni kitu yenye nijua. Ndio mimi nataka mpendane. Na nani? Tukue na peace. Na kupenda. Ndio muweze kwenda na ndio muweze kunyang'anya MCA mali yake. Yes. Akuwe part of our family. With who? With who? Unajua huyu alikuwa ameniambia anaona ni kama wewe unaonea huyu wivu kukua kwa hiyo boma. Kwa nini? Ni kama wewe unataka ukae kwa hiyo boma. Sasa mimi nitakaa aje kwa hiyo boma na ni sister yangu mkubwa alikuwa anakaa huko? Mimi nitakaa aje huko? Sijui. Mbona wewe uwezi kaa huko? Sisi huoni hapa kuna kitu fiche hapa. Kuna kitu mke tunajaribu kutofiche. Wewe ni wewe tu kweli? Mimi ni wewe. Wewe ni sister yangu. Anataka kama mama yenu mwenyewe anaishi kwa matope. Haya ukitaka kujua kwa pamoja saa hizi kuna kitu inaitangwa msemo ukweli. Eh. Alete simu yake tu sanitize. Ndio. Si ndio? Ndio. Lakini huyu najua atakataa. Peana simu yako.
My phone is playing this. Peana simu yako saa hii iangaliwe. Director chukua simu yake. Iko wapi hiyo simu yake? Alikuwa ameiacha wapi? Hapana. Usijaribu kumguza. Usijaribu. Iko wapi simu? Usijaribu. Utafanya nini? Usijaribu. Utafanya nini? Usijaribu kumguza. Nitawaguza nyinyi wawili. Usijaribu kumtandika. Nyinyi wawili. Hebu peana hii simu yako. Anakuanga na privacy. Yaipase nini? Junior. Peana hii simu. Chukua hiyo simu. Heshimu mtatiana hiyo simu. Heshimu mtoto wenu mdogo. Hapana. Patiana hiyo simu. Leta simu. Sisi tunataka kuona nini? Patiana hiyo simu. Nataka usandize hii simu hapa ndio kinga nalakata. Ah, leta hiyo simu. Leta simu. Chukueni. Kwani wote shida kuchukua? Chukueni hiyo simu. Kila simu. Simu hapa. Siwapei hii simu. Chukueni. Peana simu. Acha tu. Hata imezima. Tutaona. Simezima. Zima ni wewe. Angalia hiyo simu tuone nini wanaambiana hapo. Tuna kama mtaweza password. Wewe. Hapa tuko na master. Kumaliza wewe. Master kit. Usomesho na sistangu alafu shikane na muwaji. Wewe ndio hata heshimu msistako. Kumdefend mwenye ameua sistako. Msistako mdogo hata umheshimu. Mwenye amekusomesha. Wewe ni mtu mbaya. Wacha simu iseme. Wewe ni mtu mbaya. Wewe ni mwenye mbaya. Wacha nikuwe mbaya. Junior. Takuja kunishukuru siku moja. Make sure umeinstall nini sawa and to delete sawa. Teke teke. Make sure ile ya faster. Ile ya 15 nini. Sawa. Ile ya speed ya 15 hiyo ndio teke teke. Sawa. Yeah. Yes. Haki. Na tupange kitu. Haki na venye sister yangu amekufanyia haki. Huyu hakuna kitu anjafanyiwa. Kutoka akiwa katotoka. Sisi kadogo. Kadogo. Mamangu alinipeana hivi. Ngoja, si alitoka ushago. Mama anawapenda. Mama angekuwa anaishi kwa maisha mzuri. Mimi nawafanyanga nini? Na you have unafanyia nani? Wewe ndio unafanyangwa. Unasikia? So, endelea kumbrakimeriwa. Next ni unauawa. Kama nakupenda, kama nakupenda. Wewe ndio utauliwa sasa. Si mama na misses. Wewe ndio utauliwa. My sister. Wewe ndio utauliwa. Oh my God. Wacha kumshika hivyo na ni muanzi wewe.